Unajua shehe wangu kwanza dini haitaki hasira. Ndio. Ushanifahamu hapo? Ndio. Wewe unavyokuwa unaingizia hasira katika misingi ya dini, unakuwa unatoka. Ni maana shehe wangu nataka kuniambia kwa ungana hasira haufai. Haifai kabisa katika dini. Kitu katika imani inabidi ukitoa. Kwanza inabidi jitahidi kusamehe, jifunze kusamehe. Mtu akikuuzi jitahidi sana kumsamehe. Yaani maana mtu akikosea kumsamehe ni lazima. Jitahidi sana kumsamehe. Lakini unajua hasira inapelekea mtu unaweza kufanya kitu kibaya. Ni sahihi shehe. Unaona? Kitu kikubwa kwa maana jitahidi kwa nini? Hivyo. Wewe dada una akili kwa mpumbavu wewe? Samani ni nuko kuniona mimi? Samani mimi sikuaona. Samani huko hizi natokea hapa ni ustaarabu gani lakini? Mimi sijakuona sasa nipo kwa nani? Shehe nitakuwa shehe nitakuwa. Niache shehe. Hata nimwagie maji mimi yule. Wewe binti wewe. Shehe subiri kwanza. Mavu na nusu. Shehe tulia shehe. Kwa nani? Shehe. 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 Sheh